Mtumira haa. Mnyezi Mungu atenda swifu. E akili ya mtume Muhammad. Ukimtumewe akili yake njema. Katapotea. Usifikiri kwa umdia lati ya kase tumbe. Haa. Umdu akili njema. Mnyezi Mungu asifia akili ya mtumira. Zame nini? Mandala sahibu kubwa madhawa. Mandala sahibu kubwa madhawa. E mwananyu. Mwanzani wangu Muhammad kajapotea ya kilinjema Mwenyezi Mungu aradasi fe matu Allahu Akbar ma zagha albasar wama tagha ma zagha albasar wama tagha yimatse mtu mekajapotea yokangala ndongo za haram haina ndongo yimatse ya uyangalia hizo ndizo yambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu baada ya sifie macho ya mtume kejatosha Mwenyezi Mungu hasifuo ulime wa mtume Muhammad yoka ulime wake huo haina mbarongo ichoka hamba hizo zile wanoha Mwenyezi Mungu mtume kamba ndrabu Mwenyezi Mungu hamba ndeni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha yemtume weka mbizo ya nzao yikamba zela hayu karingo nzo ya mbe ya mbe la haina ya mbao izo salawa nuha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala keja tosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haribi hasifu shaifuba ukahashira hata ila kiso na mwambia ni talibano hamambia alam nashira laka sadra kje eka rjaura hata shaifuba keja tosha Mwenyezi Mungu arda sifu le zina la mtume Muhammad ukahalitukuza ngujodofu mbulo dunia na tedune joka wisabu ujodofu mbulo Mwenyezi Mungu amba warafa'na laka dhikra rigezaletina lahu rilikashewu na utukufu keja tosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifu roho ya mtume besho mtume hatuona mrongo heroho izo za kweli haina mrongo roho ya mtume yaona izo za kweli Mwenyezi Mungu amba ma kadhaba alfuadu ma ra'a ya roho ya mtume kejamba mbandabu haina mrongo ikaundu yaona izo za kweli Mwenyezi Mungu harda sifu ze tabia ya comportement ya akhlaq hasifu ze tabia za mtume Muhammad ukasende juu situkuha sunjema Mwenyezi Mungu amwambia kana wa innaka la'ala khuluqin adhim hakika mtume Muhammad hutukuha huende juu harimo tabia njema haizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambia mtume Muhammad zila aya nakakumsomeani pia abasani ngamwambia ni hadithi al-qudsi Mwenyezi Mungu ambia mtume Muhammad harimo hadithi al-qudsi kana fawa izzati wa jalali ya habibi ya Muhammad ngamhula bio mtume Muhammad hutukufu hangu neshosha hangu mina umbe dunia ngamhula bio law salaku ilayya kull tariq wastaftahu ilayya kull bab ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad ya Muhammad ngamhula bio ka o wanada wonti pia remajini wonti pia ekawa do hucho hangu Mwenyezi Mungu wareme milango njacho wabulia mpaka wa huamini waje hodi ngoni mwaho wakubaluka wende komanda wa hao Allahu Akbar Mwenyezi Mungu kana ukubali mrambe tsamini Mungu basi la ikakuchi amini mtume Muhammad wakubaluka yende mtume yende imam waheni mtume waje hodi ngoni mwake wakubaluka yende komanda wa hao ya huku na ukubali wa Mwenyezi Mungu mpaka uamini mtume wa hahe mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam vanuraha njangweleza ni enamna hi mtume wiraha rahanja mweleza nisemi uchuza ya onesi we mtume woy ranunga mi 0% rahanja wasuli 1% ranunga somando ni mtume sange moto nga mwanzo ni mweleza ni utukufuwa hi mtume woy ya tsongeza Abu Bakri Siddiqui radiyallahu anu ya sohaba mtukufu Abu Bakri hauzisiwani mtume Muhammad ya Abu Bakri ugarimwaza nongoslo duniani ukuzanza swafi endazi ya sohaba mtukufu woy Abu Bakri Siddiqui Diki, radhiyallahu anhu, ambia mtunoka zenongo nikuu sanza duniani, handa nindongo naru. Mtuna muzis endasi, Abu Bakr Siddiq, eya mwando nikuu yenza, alujulusu baina ya daika. Eya mwando, mtso ndo kanzi hoso ni mwaho bu mtume. Ya, ndo kanzi hoso ni mwaho basi bu mtume. Eya vini, anadharu ila wajika. Mtso ndo juse mato ni wangali ya bu mtume Muhammad. Eyane, eya raru, eya vini, sema tu mwangalia ya raru Abu Bakr Siddiq as-salatu alayka heni sanjo bisa ni dogo swalia bo mtume Muhammad yuma sahaba mwanzo kenzi wadonga na mtume waswalia mtume Muhammad ikabu na wasahaba wa mondo vi Abu Huraira radhiallahu anhu hausisiwa e mtume Muhammad hakayaje Abu Huraira mbokana anna shamsa tajri ala wajhi ikangu mwangaloze sura ya hamale chua ngalenda o harmusu wahi hakawali ya hamajua na wasahaba mbo Anas ibn Malik hausisiwa yasifu enamna wa uso mtume wakaya basi Anas hambokana ngawa usikikao ikama sihu ya mwezi 14
wewezi ukamilia uwala tihini usoni mwa mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simangala uso, tijusema tu, tangala wotu mwezi, sidi tangala uso, anasihamba, tivimi wa mwezi kabondaru, na uso wa mtume kabondaru, tihundu, uso wa mtume, nga uzagazawo, nga uwalawo, nga ujisawo, rahano mwezi nangaliyawo. Oh, Allahumma salli, wa sallim, ala nabina Muhammad, mtume ujiso rahano mwezi, Allahu akbar, mdataha tu Aisha radiyallahu anha, mdataha tu sonti pia, umil mu'minina, Aisha radiyallahu anha, ngurambiyo kana, nga usipika tika hoda honi, tika usonya nguo, tika hifuma, basi ye sindanu, yitubu wanti, nga wakita, umwenjo usimiha, mtu wane honi ndawo, ye sindanu yi wanti, mtu wana hele gita, basi mdatatu Aisha radhiallahu anha mbukana, mtu na Muhammad, hata ya joja wa mlango juu, basi tiwono ye sindanu, yonde namna wa uso wa mtu mewakawala, yonde namna wa uso mtu mewakawala, hawono ye sindanu, woyi mtu meatukuziwa, haujisa, hatabia, abanunga si 0%, nga sohari mwa episode numero 18 welata episode numero 19 kuna ucho utukufu wa mtume woy abano tikomandi sizani esero episode jawo numero 19 nga rendele yao na uchua mtukufu woy ewe ndobi nesemi utusanikiwa hata janu kwa utume hata jahezo mbinguni hata jende Madina hata jepia nga rjuwa na utukufu waniko mtume woy dunga episode numero 19 udunge eliteri wa hema literi eya tukusiwa eka kutumswalia mtu Muhammad ya hakika we hamba nuhusi na weti nuhusi mswalie mtu maini ngari hamidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikao ngujoka utoa yeziumbe zahahe yeuzitoa gharimu za neema za duniani yeziumbe ziranti ya magodoro mema ne zitanda sema nondwa shewema yeziumbe zibaliwa zende zila ziugharimu le kafu bahanu wasamifu ngaritsa hawza rahma za Mwenyezi Mungu zendele ya mtume sallallahu alayhi wasallam ikao ikaye dunia yenu ingabo ya choka ubaki daima basi mtume Muhammad hajoka habaki shaye dunia kunsi mahala haubaki wanama watukufu episode 19 domfo wa president Nelson Mandela ne namna roho ya mwanadamu ikulawa Mandela hanziwa ni wenji ngena tarehe inji sha imagarde kurwa muhimilia ima doktor wa dunia watanganywa mezi ya uwaza ze mashini zihansiwa haina madoktori wa madunia ni watanganywa harimu ya South Africa watanganywa harimu mjwa Pretoria wonti pia wa muhimilia hauta hawa msaidie je namna ya wasaidia ili wamsaidie besho usiku zima yeroho ya hahi ijo urejei ya johenjeza umri wa hahi usiku zima sha ya magarde korine majeshi wa zingiza malakul mauti habiri vatina utaharuhu saya mwanadam malakul mauti yeka taha autorizasyo yetu kawyonti malakul mauti haini mahala ngunjiyo haurenga yeroho hii amri ya lawana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umfu wa Mandela na ukemfano hatujuso ntipia. Rujuka iduna inu. Haina namna rujuka ya. Naritukuziwa. Narikewa tukufu. Kama skini katajiri. Iduni ya ngarju hiranzi. Wanama namna zime mashishio hanyu. Nezi akili za hanyu. Ugharimwaza dakika sinu. Rieshi watima. Nenamna eroho ya mwanadamu. Iko ulawa. Narandise ze aya mwanadamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق كما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد Mwenyezi Mungu
subhanahu wa ta'ala ngurambio harmi Qur'ani yokana.